Kutokana na umuhimu huo, naielekeza VETA ipanue wigo wa uandaaji wa wakufunzi na walimu tarajali wa mafunzo ya amali kwa ajili ya shule za sekondari pamoja na vyuo vya ufundi na ufundi stadi. Swala hili litafanikiwa zaidi kwa kuweka utaratibu mzuri kwa wahitimu wa chuo hiki kupatiwa mafunzo ya mbinu za ufundishaji na ujifunzaji kwa kushirikiana na chuo cha VETA cha ualimu wa ufundi stadi Morogoro, yani MVTTC. Vile vile muangalie uwezekano wa kutoa mafunzo ya ualimu wa ufundi stadi hapa chuoni Arusha kwa lengo la kutatua changamoto ya upatikanaji wa wakufunzi na walimu wa mafunzo ya ufundi na ufundi stadi katika sekta hii muhimu. Mabibi na mabwana, ninatambua kuwa VETA inakabiliwa na baadhi ya changamoto ambazo serikali inaendelea kuzitatua kwa lengo la kuongeza ubora wa mafunzo na kuandaa nguvu kazi yenye ujuzi na kuchangia katika kuongeza fursa za ajira kwa vijana. Na hata mkuu wa VETA hapa alivyokuwa anatoa taarifa yake mention chache ambazo zinawakabili, lakini nimezisikia na tunaenda kuzifanyia kazi. Hivyo serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tumejipanga vyema katika kuhakikisha kuwa VETA inapatiwa rasilimali na vifaa vya mafunzo vya kutosha na vya kisasa, na kazi hii ilishaanza kufanyika. Nadhani ziara yangu ya kwanza tulitoa pia vifaa hivi kuajiri watumishi hususan wakufunzi wenye ujuzi na mbinu za kufundishia na kujifunzia. Aidha, tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutatua changamoto hizi za chuo na tunaamini tutafanikiwa. Mabibi na mabwana, kwa kuhitimisha hotuba yangu, ninapenda kusisitiza VETA kutekeleza wajibu wake na kuendeleza ushirikiano na wadau muhimu wakiwemo wa sekta ya binafsi, wa ukarimu na utalii ambayo ina mchango mkubwa katika pato na uchumi wa nchi yetu. Wadau hawa wapo katika mikoa mbalimbali, hivyo ni muhimu kushirikiana nao kuanzia ngazi ya uandaaji wa mitaala, utoaji wa mafunzo, ikiwa ni pamoja na wanachuo kupata fursa za kujifunza mahali pa kazi, jambo ambalo mmekuwa mkilifanya tayari. Mwisho, serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itahakikisha kuwa kuna mazingira wezeshi ya utoaji wa mafunzo ya ufundi na ufundi stadi ili kuongeza nguvu kazi ya kutosha na yenye ujuzi unaotakiwa katika soko la ajira, na hii itachangia kufikiwa kwa azma ya Tanzania ya viwanda na ya uchumi wa kati. Baada ya kusema hayo, niseme tena ninawashukuru sana kwa mapokezi. Tulikuwa kazini tangu asubuhi leo katika chuo cha Nelson Mandela. Mapokezi yalikuwa mazuri Arusha, lakini pia nimefika hapa mapokezi yalikuwa mazuri. Nawashukuru sana, na baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Tumeona awamu ya 6 wigo wa vyuo hivi vya elimu ya ufundi umepanuliwa sana kwa namna moja ama nyingine, tofauti na zamani huko tulikotoka, na hata aina ya mafunzo yenyewe tunayoyapata na tunayoona katika vyuo vilivyopo na vinavyoendelea kujengwa, tunaona aina ya mafunzo imebadilika. Aina ya mafunzo hii inalenga zaidi kumwinua au kumweka kijana katika hali ya kujiajiri na kuajiriwa, na anapoajiriwa basi awe na soko, aingie kwenye soko fundi. Kama unavyoona mkoa wetu wa Arusha ni mkoa wa kitalii, hususan jiji la Arusha, na tunaona chuo ulichopo hapa kinafundisha na kutoa mafunzo ya utalii. Umejionea mwenyewe kwa vitendo, watoto vijana wakikuonyesha mambo mbalimbali kule ambayo yote yanalenga namna kujiajiri na kuvutia utalii ndani ya jiji letu na mkoa wetu wa Arusha. Katika kusimamia maelekezo ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ilijenga chuo hiki mahususi kwa ajili ya kuandaa nguvu kazi yenye ujuzi katika kuhudumia sekta ya ukarimu na utalii hapa nchini,
Na kama unavyofahamu dira yetu mwaka 2050 kwenye moja kati ya nguzo zake, hii ni nguzo muhimu katika kujenga uchumi wa nchi yetu, kama ilivyoelezwa kuwa wahitimu wa chuo hiki ambao wengi wao ni vijana wanapata fursa za ajira kwenye mahoteli, kwenye makampuni ya utalii kote nchini. Mheshimiwa Naibu Waziri, tumesikia maelezo ya mkurugenzi mkuu wa VETA ndugu yangu CPA Mzee Anthony Mzee Kasore akieleza namna ambavyo chuo hiki katika muktadha wa utoaji wa mafunzo kwa fani za ukarimu na utalii na uzalishaji unaotokana na huduma za hoteli. Pia naamini mmemsikia mkuu wa chuo akieleza hayo pia. Chuo hiki pamoja na vyuo vingine, lengo ni kuongeza uzalishaji wa mapato ndani ambayo yatapunguza kwa kiwango kikubwa utegemezi wa ruzuku katika serikali kuu. Kwa hawa hapa wanajiendesha kibiashara. Nimesikia kidogo tuna wenzetu wa PPRA wameshakaa hapa miezi mitatu, moja kati ya wateja wetu muhimu sana, na wanafunzi wote wanapata fursa ya kujifunza kwa vitendo halisi. Anahudumia mgeni wa ukweli, sio mgeni wa darasa, mgeni wa ukweli. Shindania katika soko la ajira katika sekta ya ukarimu na utalii. Kwa ujumla, 80% ya wahitimu katika chuo hiki huingia kwenye soko la ajira kwa kujiajiri na wengine kuajiriwa. Pia tumefanikiwa kuongeza fursa ya udahili wa wanachuo katika fani za ukarimu na utalii. Hapo awali udahili, chuo chenyewe kilijengwa kwa capacity ya wanachuo 400, lakini pia udahili ulikuwa ukiwa chini, lakini kwa sasa tumehamasisha na sasa udahili umeongezeka sana, na zaidi tunasajili wanafunzi wa kozi za muda mrefu zaidi ya 500 kwa kila mwaka, na wengine wa kozi za muda mfupi, na ndio maana nimesema tunafikia mpaka kwenye 1200 kwa sababu uwezo wetu wa kutoa mafunzo unafikia huko. Salamu zangu za VETA kanda ya kaskazini inayojumuisha mkoa wa Arusha, Kilimanjaro na Tanga, kwa heshima kubwa na taazima, ninaomba kuanza kuzitoa kwa kutoa shukrani zetu za dhati. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maelekezo yake kuhusu maboresho ya mfumo wa elimu na mafunzo nchini unaozingatia utoaji wa ujuzi na kuandaa nguvu kazi yenye ujuzi stahiki kwa maendeleo ya taifa letu. Vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuweka msisitizo katika uimarishaji wa utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi kwa ajili ya fursa za vijana wa Kitanzania na Watanzania kwa ujumla. Falsafa hii ya amali ndio ambayo bodi imeendelea kusisitiza. Lengo letu ni kuhakikisha tunazalisha wahitimu wanaweza kufanya kazi kwa ufanisi, ubora na ubunifu pindi wanapoingia kazini kwenye sekta zote, hususani hii ya hoteli na utalii. Bodi tunatambua jinsi ambavyo serikali inasisitiza kuwa na ushirikiano wa karibu na waajiri na viwanda, kwa kuwa ndio yenye mazingira halisi ya kazi, teknolojia mpya, na ambapo mwanachuo au mwanafunzi atakutana na changamoto za kiutendaji ambazo zitamsaidia kujifunza uhalisia wa kazi.